wazazi wapenzi, jambo wanafunzi wapenzi. Karibu kwenye kipindi cha mafunzo kusoma na kuandika kuhusu maisha. Kusoma na kuandika kuhusu maisha ni kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi ukishirikiana na mradi Acceler 1 chini ya usaidizi wa mashirika USAID na UKID. Wazazi wapenzi, musaidie watoto wenu wasikose kipindi hiki. Muwasaidie wasijivuruge wakati wanajifunza tokea radio. Wanafunzi wapenzi, ni wakati wa kipindi chetu kusoma na kuandika kuhusu maisha. Somo la tano. Kipindi kusoma na kuandika. Darasa la kwanza na la pili la msingi. Mama mwalimu, tutajifunza nini leo? Leo tutajifunza herufi le. Wazazi wapenzi, musaidie watoto wenu kutayarisha buku moja kwenye wanaweza kupata herufi le. Wanafunzi wapenzi, tayarisheni vifaa vyote tutakavyotumia katika kipindi hiki. Buku, kalamu. Abedi, tuimbe wimbo wa alfabeti. Mimi napenda kujifunza na kuimba. Ndiyo safi. Lakini, ni vizuri tuimbe pamoja na marafiki wetu. Sasa, wanafunzi wapenzi, simameni na imbeni wimbo wa alfabeti pamoja na Safi na Abedi. Wajua alfabeti sawa sawa. Wajua alfabeti sawa sawa. Najua alfabeti kweli abeche defe. Najua alfabeti kweli gehei jekele. Najua alfabeti kweli meneo perese. Najua alfabeti kweli teuve weyeze. Wajua alfabeti sawa sawa. Wajua alfabeti sawa sawa. Wajua alfabeti sawa sawa. Wajua alfabeti sawa sawa. Najua alfabeti kweli abeche defe. Najua alfabeti kweli gehei jekele. Najua alfabeti kweli meneo perese. Najua alfabeti kweli teuve weyeze. Wajua alfabeti sawa sawa. Wajua alfabeti sawa sawa. Mumeimba vizuri. Tupige mikono. Tunajua kuimba. Tunajua kuimba. Wanafunzi wapenzi, leo tutajiburudisha na sauti katika maneno za hadithi yetu. Wanafunzi wapenzi, nawaza kama mnakumbuka hadithi nyumba yetu tuliyosikia siku iliyopita. Jibieni kwa ulizo hili.
Wanani wanakaa kukiti ndani ya sebule? Ni Bibi Lili na Eli ndio wanakaa kukiti ndani ya sebule. Sasa sikilizeni vizuri. Lili. Lili. Wanafunzi wapenzi, sauti gani munasikia mwanzo wa jina Lili? Marafiki, mimi nimesikia sauti L. Ndiyo, ni sauti L. Wanafunzi, semeni wote kisha mimi. L. L. Vizuri kabisa. Munatoka kutambua kwa sikio herufi L. Sauti yake ni L. Wanafunzi wapenzi, muwe tayari. Siku ijayo mutasikia na kusoma hadithi inayokuwa na sauti L nyingi. Aksanti marafiki. Safi. Tufanye mchezo aina ya neno na sauti. Hey, tutataja maneno. Munapenda kucheza sana watoto. Mucheze pamoja na wanafunzi nyumbani. Wanafunzi. Wanafunzi, mufate vizuri. Abedi na Safi wataimba. Katika wimbo, kila mmoja ataomba mwenzake amupe neno. Mfate vizuri. Aina. Aina ya neno. Utaje. Neno moja. Inamu. Sauti L. Asali. Lamuka. Limau. Buku. Wanafunzi wapenzi, nani anakosa mumchezo huu? Sasa, wanafunzi wapenzi, mcheze pamoja na Safi na Abedi. Kama muna mutu pembeni yenu, mumuite mcheze pamoja. Muzitayarishe kwanza. Marafiki, tucheze sasa. Aina. Aina neno. Utaje. Neno moja. Inamu. Sauti L. Wanafunzi wapenzi, nani alikosa? Marafiki, tucheze tena. Aina. Aina neno. Utaje. Neno moja. Inamu. Sauti L. Wanafunzi wapenzi, ni nani alikosa? Aksanti marafiki, tumecheza vizuri. Aksanti wanafunzi, masikio yenu inatambua vizuri sauti L. Wanafunzi, kila mmoja achukue buku yake ya mazoezi. Kila
kila mmoja atafute fasi kunaandikwa herufi le. Kama hauna buku, tafuta fasi yoyote utaona le. Wazazi wapenzi, munaweza kuwasaidia watoto wenu kwa kupata herufi le. Aksanti. Sasa sikilizeni jinsi naandika le ewani. Natia, nashusha, naandika le. Sikilizeni tena. Natia, nashusha, naandika le. Mama mwalimu, tuandike sisi wote pamoja na wanafunzi na tuseme gisi tunafanya. Natia, nashusha, naandika le. Tufanye tena. Natia, nashusha, naandika le. Wanafunzi, sasa kila mmoja aandike le hewani na aseme jinsi anaandika. Wanafunzi, muandike sasa herufi le ndani ya buku. Tumia kalamu yako. Kama hauna kalamu, andika hata udongoni. Vizuri wanafunzi wapenzi. Sasa tutaunganisha matamko kwa kutunga maneno. Sikilizeni jinsi natunga maneno nikiunganisha matamko. La. La. La la. Abedi na Safi, mutunge maneno mukiunganisha matamko. Li, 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 li. Na mimi natunga neno li, la, li, la. Sasa wanafunzi wapenzi, na nyinyi mutunge maneno mukiunganisha matamko munatoka kutunga. Asanti wanafunzi wapenzi. Abedi, angalia mzee Rafiki. Unaona kitepe ambacho mzee Rafiki anavaa? Safi na kiona. Ila unawaza ni kwa nini anavaa kitepe kile? Pengine anasikia harufu mbaya hapa. Safi, naona ni vizuri tumuulize. Mzee Rafiki, kwa nini unafinika pua na kinywa na kitepe? Kuna harufu mbaya hapa? Wanafunzi wapenzi, munawaza sababu gani mzee Rafiki anatia kitepe kwenye kinywa na pua?
hapana marafiki. Navaa kitepe hiki kwa kujikinga na virusi ya korona. Nataka kutoka nje ya nyumba. Natii kanuni ya kujikinga kwa virusi ya korona. Wanafunzi wapenzi, kwa kujikinga na virusi ya korona, tunapaswa kufanya nini tukiwa katika kundi ya watu au tukizungumza na wengine? Sasa, wanafunzi wapenzi, tutacheza mchezo Jacques anasema na kanuni za kujikinga na korona. Sikilizeni mzee Rafiki anapana kanuni ya mchezo. Wanafunzi wapenzi, mama mwalimu atasema, Jacques anasema na anaongeza ulizo. Na nyinyi munajibu. Muko tayari? Sikilizeni. Jacques anasema, tunapaswa kufanya nini tukiwa katika kundi ya watu au tukizungumza na wengine? Wajua alfabeti sawa sawa. Tunapaswa kuvaa kitepe. Sasa, wanafunzi wapenzi, na nyinyi mcheze mchezo Jacques anasema. Jacques anasema, kwa kujikinga na korona, tunapaswa kuikaa umbali wa mita ngapi na wengine? Wajua alfabeti sawa sawa. Najua alfabeti kweli A, B, C, D, E, F. Marafiki, tunapasha kukaa umbali wa mita moja na wengine. Jacques anasema, kwa kujikinga na korona, tunapashwa kufanya nini kila mara? Najua alfabeti kweli G, E, I, Jekele. Najua alfabeti kweli meneo perese. Tunapashwa kunawa mikono na sabuni au majifu na maji kila mara. Aksanti mama mwalimu, aksanti mzee Rafiki. Mumecheza vizuri. Tupige mikono. Tunajua kucheza. Tunajua kucheza. Wanafunzi wapenzi, tunataka kujifunza kugawanya maneno kwa matamko. Nzuri. Napenda kugawanya maneno. Wanafunzi wapenzi, tutaleta mfano. Safi ataleta neno na Abedi ataigawanya kwa matamko. Atapiga mikono kiisha kila tamko. Abedi, sikiliza neno langu. Korona. Korona. Ko. Ro. Na. Wanafunzi wapenzi, Abedi amepiga mikono mara ngapi? Corona. Ko. Ro. Na. Amepiga mikono mara tatu. Aha. Kumbe neno corona ina matamko matatu. Sasa wanafunzi wapenzi, Abedi na Safi watawapa maneno. Mutarudilia kila neno na mutapiga mikono kisha kila tamko
mutakayo sema. Muko tayari? Sikilizeni vizuri. Virusi. Narudilia. Virusi. Wanafunzi, mumepiga mikono mara ngapi? Mimi nimepiga mikono mara tatu. Sikilizeni. Vi. Ru. Si. Neno hii ina matamko matatu. Sikilizeni tena neno hii. Marafiki. Narudilia. Marafiki. Wanafunzi, mumepiga mikono mara ngapi? Mimi nimepiga mikono mara ine. Sikilizeni. Ma. Ra. Fi. Ki. Neno hii ina matamko mane. Kumbe neno hii ina matamko mane. Sasa wanafunzi wapenzi, kila mmoja alete neno kisha aigawanye kwa matamko. Usisahau kupiga mikono. Asanti wanafunzi. Tupige mikono. Tunajua gawanya. Tunajua gawanya. Wanafunzi wapenzi, tutacheza na sauti katika maneno mara ingine. Abedi na Safi wataleta mfano. Abedi atasema maneno na Safi atamwambia neno isiyo na fasi. Safi, sikiliza. Lili, Lea, viungo. Abedi, viungo haina nafasi hapo. Ndiyo, Safi. Katika neno viungo, hakuna sauti l, haina nafasi. Sasa wanafunzi wapenzi, na nyinyi mucheze na sauti katika maneno. Mzee Rafiki ataleta maneno na mutatambua maneno isiyo na fasi. Sikilizeni. Lenga lenga. Maji. Kulilisha. Neno maji haina nafasi hapo kwa sababu neno hii haina sauti l. Sikilizeni tena. Hadisi, laini, lakini. Neno hadisi haina nafasi hapo kwa sababu neno hii haina sauti l. Mzee Rafiki, tucheze tena. Sikilizeni. La beka. Kuni. Laza.
Neno kuni haina nafasi hapo kwa sababu neno hii haina sauti l. Sikilizeni tena. Lifafa, lulu, pongezi. Neno pongezi haina nafasi hapo kwa sababu neno hii haina sauti l. Wanafunzi, mumecheza vizuri. Tupige mikono. Tunajua kucheza, tunajua kucheza. Wanafunzi, ni sauti gani mulisoma leo? Mumefanya nini na sauti hiyo? Leo tulijifunza kusoma na kuandika le. Kisha kipindi hiki andikeni herufi le. Wanafunzi, kisha kipindi hiki wanafunzi wa somo la kwanza watafute maneno mengine yanayokuwa na sauti l. Kisha waandike herufi le katika buku la mazoezi. Wanafunzi wa somo la pili, muandike matamko na maneno yanayo sauti l. Wazazi wapenzi, wakati masomo inafungwa sawa wakati huu, inaweza kuwa chanzo kusudi watu wa roho mbaya waweze kuharibisha watoto wetu wanawake. Basi, tuchunguze vizuri watoto wetu na watu wa mazingira yao. Ukiwa na ulizo kuhusu kipindi hiki, piga simu kunako namba ifuatayo: 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5 0 8 2 0 8 0 0 0 9 5. Mnatoka kufata kusoma na kuandika kuhusu maisha, kipindi kinacholetwa kwenu na Wizara wa Elimu la Msingi, Sekondari na Ufundi, ukishirikiana na mradi Acceler 1 chini ya usaidizi wa mashirika USAID na UKID. Aksanti kwa usikilivu wenu. Aksanti, kwaheri kwa wote.